Haya, asanteni sana Wakenya wenzangu. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi. Nataka kuongea kuhusu mambo ya uongozi wa chama cha ODM, yule mtu ambaye anashafaa kuchukua hatamu uongozi wakati wa Raila Odinga akienda AU. Nimesikia wengine wakirukaruka wakisema kwamba Joe anafaa kuchukua kurithi Raila Odinga kama party leader. Nataka niwaelimishe wenye wanafanya siasa kama kumbafu kama hii, kwamba hizi ni siasa za ujinga. Ukikuja hapa Nairobi, tunataka kuanzia Embakasi East constituency, mahali kuna babu mwenyewe. Ukienda Embakasi East constituency, ya kwamba ukienda katika kwenye ward, tuko na ward kama 4. Hizi ward zote hakuna mjaluo. Kwa sababu gani? Mbunge ni mjaluo ambaye tuliagree, tumeweka agreement hivyo. So tuliachana kabila zingine, Mkikuyu tumeachia, Waluya wenzetu tumeachia, Wakisii ili wachukue nafasi yao katika kwenye ward, kwa sababu mbunge tayari ni mjaluo. Kuja katika kwenye county, national county, county tuko na senator ambao ni Mluhya, Mheshimiwa Edwin Sifuna. Women rep ni Mkikuyu. Tumefanya kitu ambacho kinajulikana kama balancing kwa kabila zote. Sasa tuende Mombasa, ambao mtu anatuambia kwamba sasa ODM tumwache Ali Hassan Joho. Joho ni mkabila, na hata awache kukua mkabila. Joho ni mkabila mkubwa katika kwenye chama cha ODM. Hapa Nairobi tumefanya balancing kwa sababu baba ndiye alikuwa anapanga Nairobi. Joho amepewa nafasi ya kupanga Mombasa kama naibu ya party leader. Joho ameweka waswahili tupu. Hakuna mjaluo, hakuna mkamba. Lakini ukiangalia kura, idadi ya kura, wale ambao wamerejista kura kwa wingi ni mkamba number 1, mjaluo number 2, alafu hao waswahili number 3. Lakini mkamba hana chake Mombasa, mjaluo hana chake Mombasa. Alafu natuambia sasa kwa sababu akona pesa zake, sasa tumchague kwa sababu Joho akona pesa. Hatutachagua pesa ya Joho. Tunachagua uongozi bora. Yule mtu anafaa kutuongoza kama Raila Amolo Odinga, bila ubaguzi ya kabila, bila ubaguzi ya kidini. Kama ni bora, Joho angetuambia kwamba women rep ni mkamba, senator ni mjaluo, speaker ni mkamba, alafu tuwapee hao governor. Ukienda ODM Mombasa ni waswahili tupu, alafu mnatuambia tupee Joho ODM, mkabila mkubwa. Mimi sitaona haya kumwambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho apunguze ukabila. Ukabila hii ambayo imeweka katika ODM Mombasa, ambayo ni waswahili, lakini wakati wa kura wajaluo na wakamba ndio wanafanya governor wa Mombasa, inachaguliwa chini ya uongozi wa ODM. Hatuwezi fanya ujinga kama hiyo. Raundi Mombasa tutachagua mtu ya bara, na mtu ya bara tutachagua ni former mbunge wa Nyali, Awiti Bolo. Huyu ndiye atachaguliwa kama kama governor wa bara. Hii mambo ya kuja kutubeba mama na kura zetu ndio mingi Mombasa, acha bwana. Joho ni mkabila, na kijana yote ambaye anafuata Joho akuepatilia ODM, huyu ni mkabila kama Joho. Ndugu zangu, niambie, katika county assembly ya Mombasa, speaker ni ndugu ya Joho. Huyu ni speaker, ndugu ya Joho. Governor ni Mswahili. Women rep Mswahili. Senator Mswahili. Hizo ni viti 5. Majority leader Mswahili. Wapi mjaluo? Kwani mjaluo amekuwa ni duster ya kina Joho Mombasa? Wapi mkamba? Kwani mkamba amekuwa duster ya kina Joho Mombasa? Hatutakubali watu ambao wametoka bara Mombasani Joho atumie vibaya. Hatutakubali sisi kama wanabara ambao tunaishi Mombasani ya kwamba tunagandamizwa na Joho kwa sababu akona pesa. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, hizo pesa itakufanya kuwe kiongozi wa chama cha ODM. Tunataka kuona uongozi ndani yako, sio kabila ndani yako. Joho ni mkabila mkubwa sana. Tumepoteza kiti ya Nyali constituency mara mbili kwa sababu Joho alikuwa anataka ndugu yake ndiye achaguliwe kama mbunge wa Nyali. Sai badala pewe jichopefu tiketi ya ODM, ananyang'anywa kwa sababu si jamaa yake. Alafu anamtulazimishia kabila fulani ati wachague ndugu yake kama mbunge wa Nyali. Hiyo hatutaruhusu na wala hatutakubali. Mheshimiwa Joho lazima ajue ya kwamba ukabila lazima aache. Huyo ndio mkabila mkubwa hapa. Alafu anatukuja kutupambaza macho ati yeye ni mrafiki ya Raila Odinga. Wewe si rafiki ya Raila Odinga. Nyinyi ndio mlikula pesa ya agent ya Raila Odinga wakati wa uchaguzi. Alafu sasa mnakuja kutuambia kwamba unataka kuwa kiongozi wa chama cha ODM. Kama mlikuwa naibu ya Raila Odinga, mkakula pesa agent, mkakula mkaenda naye. Sasa ukikuwa ukipewa party, ni kuna mtu atalipwa. Si watu watakuwa wanafanya kazi bure kwa ODM, election ya ODM, na ukipinga unapigwa. Ndugu zangu, Ali Hassan Joho hawezi kuwa kiongozi ya ODM. Na Ali Hassan Joho hawezi kutuongoza sisi kama jamii ya Wajaluo. Hawezi bwana. Labda ajibadilike. Lakini jinsi anatugandamiza Mombasa, ati kwa sababu Wajaluo na sana hao viongozi kutoka bara walichaguliwa 2013. MCS 2013 walikuwa wengi ambao ni wanatoka bara. Wakamba wakula walikuwa wengi, Wajaluo walikuwa wengi. Sasa kwa sababu hao MCS 2013 waliuliza Joho
tunataka kujua tendaji kazi ya county ya government ya Mombasa. Sasa Joe anaona kwamba hao watu wananitishia maisha. Ikifika 2017, Joe alibatilisha kila mtu ambao anatoka bara, akaweka Waswahili wale ambao wanamwabudu kama Mungu. Hatutaabudu Joho katika kwenye chama. Hatutaabudu Joho Mombasa, lakini jamii zetu kama Wajaluo wanaumia katika mikono ya Joho Mombasa. Jamii yetu kama Wakamba wanaumia katika Mombasa County. Hawana chao ambao wamepewa. Ni Mkamba amepewa cheo gani Mombasa? Nataka kujua Mkamba amepewa nini kiti kubwa Mombasa? Na Mkamba kwa nini hajapewa spika? Na kwa nini Mkamba hajapewa hata majority leader? Na kwa nini Mkamba hajapewa senator? Tuache mambo ya kutumika kwa siasa ya ujinga. Tuache kutumika siasa ya ukumbafu. Hawa wengine wanafaidika, alafu wanakuja kukupambaza. Unajua mimi niko na pesa zangu. Utanunua kila mtu, lakini mshoe msimu wa Joho hautakuwa mwenyekiti ama kiongozi wa chama cha ODM. Tunataka balance. Rafiki yako Babu Wino ukikuja hapa Embakasi ya mali anaongoza, amepeana kabila zote, MCS wamegawa. Ukienda Miango kuna Kadosu, huyu ni Mkikuyu. Ukikuja Lower Savana, Muluya. Hapa Savana, Muluya. Ukienda Tasia, Mukisi. Tumegawa kila kitu, iko sawa. Alafu wewe unataka kutuambia sasa Mombasa kila kitu ni Waswahili. Wakati wa kura uonekani. Maandamano pia ulijificha. Ndugu yangu wale za Njoho, hatutafanya kazi ya kudanganyana katika Mombasa. Raundi Waswahili wapige kura zao kama Waswahili. Watu wa bara wapige kura yao kama watu wa bara. Tuone hao vile watatushinda. Tunataka kujua ya kwamba akina Joho na hiyo Waswahili zao watatushinda kivipi Mombasani. Tunataka kujua jinsi watashinda kiti ya governor 2027. Na hii ninaambia mheshimiwa Witibolu, simama. Former MP wa Nyali, simama governor. Tunataka kumenyana kina Joho Mombasa. Wao watu wametupima muda mrefu. Tukitaka kuongea wao, baba amesema. Kuna baba amesema. Hatutakuwa tunakuwa kikaragosi ya kina Joho. Kama kuna mkabila mkubwa katika kuongozi wa ODM ni mheshimiwa Ali Hassan Joho. Kama kuna mkabila mkubwa, hakuna nafasi ya Mjaluo Mombasa. Hakuna nafasi ya Mkamba Mombasa. Hakuna nafasi ya Mluya Mombasa. Alafu unataka kutuambia sasa yeye apewe kiongozi, akuwe kiongozi wa chama cha ODM. Ndio tuzidi kukua kikeragosi. Ndio tuzidi kukua tutumikie vibaya Ali Hassan Joho. Naambia watu wa bara ambao wanaishi Mombasani, tumejifungua macho sasa hivi, tunaangalia. Macho yetu ilikuwa imefungana, lakini sasa hivi macho inaona vizuri. Hatutakubali kugandamizwa tena na Joho. Hatutakubali kuchagua mtu kwa sababu akona tiketi ya ODM. Kwa sababu hii tiketi ya ODM wanajua sisi ni wajinga. Akipea mtu wa kiti tiketi ya ODM, ati huyu ndiye atachagua. Raundi, mpeane huyo mswahili yenu, huyo mwarabu zenu, mpee tiketi ya ODM. Tutachagua mtu independent, tulete hapo kama watu wa bara. Kwani Mombasa kura ya watu wa bara ndio wengi? Kura ya Mkamba, kura ya Mjaluo mingi. Tukichukua Mjaluo akuwe governor, tuchukue Mkamba akuwe speaker. Acha bwana, tumejipanga. Hii mambo hakuna kitu kama mtu atuambia raundi. Na tuchukue Mkamba pia akuwe senator. Na tuchukue Mulea akuwe mendre. Tumejipanga Mombasa raundi. Tunataka kujua kura ya Waswahili Mombasa ni ngapi. Na ni kwa nini wanatudhulumu? Na kwa nini wakisha kutudhulumu wanakuja kutununua hapa Nairobi? Afanye siasa zake Mombasani. Kama nataka kuongoza ODM kama kiongozi wa ODM, akuja tuambie sisi kama watu wa jamii ya bara, kwa nini Wajaluo hawajapewa nafasi kule Mombasani? Kwa nini Wakamba hawajapewa nafasi yao Mombasani? Na wao ndio watu wanakuwa kuna kura wengi. Saa ya kura tunampigia kina Joho kura. Lakini saa ya maendeleo hakuna Mjaluo anakumbukwa. Saa ya maendeleo hakuna Mkamba anakumbukwa. Alafu unataka kutuambia tukupee chama pia uende ukimbie nayo. Acha bwana. Hiyo pesa ulikuwa pesa ya Raila Odinga ya mambo ya agent ulikula ya mwisho. Raundi tunapambana wewe Mombasa. Tutaleta watu wa bara wasimame. Nyinyi mlete watu wa Swahili wasimame. Tupambaneni kwa kura. Tujue wakina ngapi wako na kura wengi kushinda nyinyi. Hii siasa ya kushilingi mbili ya kuja kubila kumeli matu, hii ilisha kitambo. Na kama kuna watu wanafaa kuchukua ODM, ni watu wanne. Mheshimiwa Simba Rati, Mheshimiwa Babu Wino, Mheshimiwa Wycliffe Ombesa Oparanya, Mheshimiwa James Wandai, watu wanne. Hakuna negotiation ambayo tunaweza fanya na Ali Hassan Joho kwa meza. Hakuna kitu tunaweza ongelea na Joho kwa meza. Mkabila mkubwa. Jamii yetu ndio wanaumia Mombasa. Watu wa bara ndio wanaumia. Alafu wanatuambia hao ni watu wa bara. Ndio sisi ni watu wa bara, lakini kura zetu na kura zenu wangapi wako na kura mingi? Sisi ni watu wa bara. So Joho hastahili kukua katika kwenye meza ya ODM, mambo ya kiongozi wa chama hastahili. Kwanza hata hiyo naibu ya party leader alionewa tu room. Haifai kukaa mahali popote. Mkabila mkubwa. Mkamba anaumia Mombasa kwa mkono ya Joho.
Mjaluo the same same anaumia. Ati kwa sababu sisi tukichukua ticket ya ODM tupee Musalia yetu, wao watapiga chama suit. Watapiga kwa sababu ni ODM. Mtangoja raundi na hiyo ODM yenu. Mtangoja na hiyo ODM. Tumejipanga kuchagua watu wa bara. Abolo, Awiti, Awiti Bolo, simama uchukue nafasi kama governor kwa niaba ya watu wa bara. Asanteni sana, Mungu awabariki.